makinika. Wakenya umemakinika, ukiwaona wanaingia barabarani wenyewe bila baba, jua kuna shida. Na mheshimiwa speaker, mimi nataka niseme hivi. 2023 finance bill. Sisi tunasema hapa kuwa Wakenya wamesikizwa maamuzi yao, wamesikizwa kauli zao kwenye kuchangia katika huu mswada mheshimiwa speaker. Lakini ikumbukwe kuwa, ifahamike kuwa 2023 finance bill Wakenya walikataa kabisa housing levy, lakini ililazimishwa kwao mheshimiwa speaker. Kwa hiyo tusije kudanganywa kuwa kuna vitu vilivyoko humu ndani ya bill kuwa Wakenya wamekubali. Mheshimiwa speaker, sijui yule alokuwa akipanga mambo ya mkate alikuwa anafikiria kitu gani mheshimiwa speaker. Lakini mimi nitasema hivi. Naangalia ile pesa ambayo inaweza kukusanywa, ambayo imekadiriwa kukusanywa, naangalia na matumizi yake mheshimiwa speaker. Wa Kenya wamefinywa. Na mimi nataka niwaambie, hata paka ukimpiga paka ukamfungia ndani ya nyumba, paka atakungata. Imefika wakati sasa wa Kenya wanaanza kutufuata sisi na messages. Messages zinatumiwa mpaka rais mheshimiwa speaker. Hii Kenya watu wameamka mheshimiwa speaker. Na mimi nataka niwaambieni, tutacheka leo, wengine wanasikia raha, wengine mmetumwa mpige yes. Lakini kumbukeni, hii bill ambayo mnaifanya saizi si yenu tu, itashika vizazi vijazo. Itafika wakati wewe hauko bungeni, itafika wakati wewe, mtoto wako, mama yako, ndugu yako hana njia, hana uwezo, itamfinya. Kwa hiyo tukitunga sheria sisi, tuangalie, tunaangalia sheria, tunatunga sheria ya kuweza kusaidia, ama ni sheria kuweza kumvunja Mkenya. Mheshimiwa speaker, naangalia bajeti ambayo imewekwa katika ofisi ya rais mheshimiwa speaker. Ukiangalia state house imewekwa karibu bilioni 8, 7.9 billion. Ukiangalia office of the president imewekwa 4.5 billion. Ukiangalia ofisi ya naibu wa rais imewekwa 4.5 billion. Haya matumizi hayajaonyesha anaenda kufanya kitu gani mheshimiwa speaker. Wakati ambapo pesa ambazo zinakwenda kwa mwananchi unapata amewekewa pesa duni kabisa. Ukiangalia upande wa health mheshimiwa speaker, wanaingiza na mkono huu wanatoa 16% kwa cancer patients. Sisi tunataka kupigana na seretani. Kina mama wanaugua seretani. Watu wa maskini ambao hawajiwezi, huu ugonjwa umewafikia. Ikiwa sisi tunaongeza mpaka kwa magonjwa, tunaongeza tax, tuna tax ugonjwa wa Kenya. Wabunge wenzangu, tunaelekeza wapi taifa hili? Pale ndani ya state house mkate peke yake na maziwa na nini, ile bilioni 13 mimi naiangalia nasema jamani, tuoneni haya, mgala muueni, haki yake mpeni huyu ambaye tunamnyang'anya.